Mstari wa kwanza sema, Bwana anijibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo liniinue. Alipelekea msaada toka patakatifu pake, na kunitegemeza toka Sayuni. Asikumbuke sadaka zangu zote na mustakabali dhabihu zangu. Anijalie, Baba anasema akujalie, anijalie kwa kadri ya haja ya moyo wangu, na kuyatimiza mashauri yangu yote. Ukiwa umefunga mikono yako, ukiwa umenyanyua mikono yako na kufunga macho yako, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akakujibu siku ya dhiki, ambapo ni leo. Yaani kwa tafsiri nyingine, Mungu anaenda kujibu mawazo yako. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini ukimwamini Mungu anafanya kwa kiwango kikubwa. Akasema akujalie sadaka zako zikajibiwe. Ni kweli kabisa, kila sadaka unayotoa ina haja ya kujibiwa. Sasa kujibiwa ni nini? Ni tarehe ya leo na dakika hii ambapo unanisikia. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Moja, mbili, tatu, pandisha kelele yako na vigelegele. Inua mikono yako juu. Sema lazima nijibiwe. Tarehe ya leo ni ya kwangu. Kwa jina la Yesu. Ndio, kama maadui wamekufunga hawatapata nafasi. Sema amen. Kama ndugu wamekufunga kwa maneno ya kinywa, sema hatapata nafasi. Sema katika jina la Yesu. Weka mikono namna hii sasa. Sema Yesu, kwa neno hilo naomba ukanijibu. Sayuni ikanijibu, madhabahu ikanijibu, katika jina la Yesu. Sasa angalia, unabii ulisema Bwana ataenda kutimiza yote yaliyo ya nyuma, yote ambayo uliandika, yote ambayo ulithubutu kuyaombea. Bwana anaenda kujibu kuanzia sasa. Sasa weka mikono yako. Ninapokuambia peleka hoja yako mbele za Mungu, yaani hata kama hujui kuomba, tamka maneno tu. Unatamka kawaida tu, simple kabisa, kwamba Mungu naomba unijibu kwa sauti yako, kwa sababu malaika wanaposhuka wanahitaji kusikia sauti yako wakati muombaji anaendelea kuomba. Moja, mbili, tatu. Pandisha sauti yako kwa ajili ya ufadhili wako. Auombe. Unamwona kwa sababu yako nini? Hebu omba tu kwa sauti yako. Pandisha mtoto wako msalabani. Pandisha mtu wako msalabani. Mwambie Mungu usinyamaze. Mwambie Mungu nataka utende, na yeye ataenda kukutendea dakika hii. Ndio, kabisa linazidi kupata nguvu. Naweza kusikia kabisa kwamba kanisa linapata nguvu. Sio unataka mfadhili. Omba kabisa. Mungu atakupa mfadhili kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuna mambo yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho ya baraka kwa ajili ya maisha yako, na Bwana ataenda kutenda. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba. Kina baba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mbona tukiwa katika makazi ya nyumbani tunaweza tukaongea, lakini sasa hebu ongea na Mungu, kwa sababu ndio nafasi ambayo umepata. Wenda hutapata tena hii nafasi. Hii nafasi ni ya kwako. Tumia nafasi hii. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Kanisa linapata nguvu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaomba, na huwezi kushinda bila kuomba. Lazima uombe ndio upate kushinda. Lazima uombe ndio upate hatua. Endelea kuomba tu. Ndio, endelea kuomba kwa bidii. Endelea kuomba kwa bidii. Endelea kuomba kwa bidii. Endelea kuomba kwa bidii. Sisi sauti yako ikipaa, na sasa sauti kama inakurudia kwenye kifua. Hebu omba, fungua kinywa chako tu. Angalia hata ukiwa na kushinda kuomba. Wewe unapewa nafasi ya kuomba. Tumia nafasi hiyo. Endelea kutumia nafasi hiyo. Endelea kuomba tu.
kukumbusha